na usibanduke, kwa sababu leo Abdirizak na Madam Motomoto ambaye inahusiana na wanawake, kwa hivyo usibanduke. Naam, na nimefurahi sana. Kwa hivyo sasa imefikia wakati ambao nitamwambia mtazamaji sababu yangu kufurahi. Nilisema sio kwa sababu nimekutana na Ukhti Fatma, na sio kwa sababu leo ni Ijumaa. Ni sababu tu, ni baadhi ya sababu, lakini kile ambacho kimenifurahisha kabisa ni kwa sababu leo tunazungumzia nafasi ya mwanamke katika dini ya Uislamu. Hii ikiwa ni wiki ambayo wanawake katika siku ya Jumatano wamesherehekea, na sote katika ulimwengu tumesherehekea International Women's Day ambayo ilifanyika siku ya Jumatano, basi tukaamua sisi katika Nasheed hatutomwacha mwanamke nyuma, na ndio maana nimefurahi sana. Sasa sababu yangu kufurahi haswa ni kwa sababu ya mgeni ambaye amekuja leo hii katika kipindi chetu cha leo. Kwangu si mgeni, lakini najua kwako ni mgeni. Ni mtu ambaye hamjamfahamu, kwa hivyo nitakutajieni jina kwa muda usiwe kwa mrefu sana, lakini kwa maswali ambayo ungekuwa nayo ama maoni, mapendekezo na salamu ambazo ungependa kutuma, waweza kutuwasilishia katika ukurasa wetu ambao ni @nasheedy254 kwenye Facebook, na mimi nafahamika kama @officialrazaki kwenye Facebook, Twitter na Gramu, na mwenzangu ni @fatliarabella. Tutafurahi sana kusikia kutoka kwako na kusoma maoni yako, na inshallah katika kipindi hiki tutasoma na kupitia maoni ambayo mmeweza kutuma wiki iliyopita na tukapitiliwa na wakati kutuma, na pia siku ya Tuesday ambao ni marudio ya kipindi hiki, pia kuna ambao mmetuma maoni wakati huo, kwa hivyo inshallah tutaweza kuzisoma na kuzijibu inshallah kadri ya uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha. Basi sababu yangu ya kufurahi ndio hii, ni hapa mgeni wetu leo anafahamika kama Ukhti Rukia Hassan. Sijui niendelee kutambulisha ama nitatoboa siri zingine, basi nitamwacha mwenyewe ajitambulishe. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa mimi nimeogopa kuendelea kutambulisha zaidi, kwa sababu sijui kama ni siri ambazo nitakuwa natoboa ama si siri. Si siri, sio? Si siri. Si siri. Na kwa hivyo sababu ya kufurahi sana ni kwa sababu tumekuwa tukimleta Sheikh Daktari Wakili Hassan Kinyomari kila mara katika studio, na tukawa na majadiliano mengi sana na yeye kuhusiana na mada nyingi sana tofauti. Na leo alhamdulillah tumejaliwa sana kumleta binti yake Daktari Wakili Sheikh Hassan Kinyomari, na sijui kama yeye ni daktari wakili Sheikh, lakini ni sawa tu, yeye pia ni mwanafunzi katika University of Nairobi na anasomea taaluma ya uandishi wa habari, na ana tajriba mbalimbali kabisa. Mashallah, pia anafunza lugha ya Kiarabu katika Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies, na pia anashughulikia masala ya fedha, yani finance. Akili ambazo zipo katika hiyo jamii. Sana. Acha nisizidishe. Yani karibu katika kipindi. Shukrani. Dada Fatma. Unajua nafurahi sana kwa sababu leo wanawake ni wawili. Aha. Alafu upikia uko peke yako. Mara nyingi wako mpweke tu. Sasa ndio nafaa kuwa na furaha zaidi. Ehe. Sasa tukiangazia nafasi ya wanawake katika jamii. Naam. Ukiangalia wakati wa jahiliya, mwanamke alikuwa hana nafasi katika jamii. Mwanamke hakuchukuliwa kama kitu cha thamani. Yaani alikuwa anachukuliwa ni kama kiumbe dhaifu. Alafu ukiangalia wakati huo kabla dini ya Kiislamu kuingia, mwanamke alikuwa anachukuliwa, yani anaweza kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja. Na ukiangalia hakuwa anaachika tu, yani anaachwa kitaka. Hakuna ile talaka unasema nampatia talaka, hapana. Unamtumia kitako na umwacho kitaka. Lakini baada ya mwanamke kupita